times na najua vizuri sasa hivi wanaendelea kutengeneza kikundi ya kuwa watu. Okay. Najua. Unajua Jumapili kuna mkutano wa Azimio ambao utafanyika Kamkunji huko Kibera. Mmejipangaje kama wanaazimio kwa sababu wakati wa Jakaranda nilikuwa mnasema kwamba mtaenda State House. This time round mmejipangaje? Kitu yenye iko, mimi si mtu wa Azimio. Mimi ni ghetto president ama bunge president. Azimio wa Azimio na leadership ya Azimio iko na viongozi wao. Iko na Sifuna, iko na Kioni, iko na Ruto kina Martha Karua ikiongozwa na Odinga na Kalonzo Musyoka. Mimi ni ghetto president. Lakini kwa hiyo mkutano ya Kamkunji hatujakuwa mimi wajani brief ambao mimi sijajua kama mkutano iko ama iko. But bado watu wajazigizana. Sasa iko issues ambao ziko ambao ina nini? Lazima tungoje na Odinga to compare notes. Then tujue kama mkutano itakuwa ama itakuwa. Na tena mimi ni kupande yangu kama wanageto, tulikuwa naona tusazunguka Nairobi. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa natamani ya kwamba tuende Thika, tusikie maoni Thika, tuone tuchukue maoni Mombasa, tuchukue maoni Machakos. Then tukijua ya kwamba Wakenya wote wanaumia, then tutoe Wakenya watoke waende State House. Now Gaucho. Okay. Yeah.